sijui ni penzi, sielewi. Alafu mimi mwenyewe si, yani mimi sielewi, na nadhani yeye mwenyewe haelewi. Atuelewi yani, tupo tu. Nyinyi nipeni muda afu tutakuja kunihoji kiswali nitajibu. Tupeni muda kidogo. Mimi sielewi, sielewi ni wapi. Yani sielewi bado sielewi. Hata mkimuza yeye nadhani atakuwa aelewi. Ni mpenzi wako. Sielewi yani atuelewi bado tupo. Unajua kuna kitu fulani kama ukielewi kama mwenyewe. Unaona kama mimi anavucheza kama mimi na kama maji yanavendaga hivi. Ayapoa yani ayatulii. Ndio sielewi. Mko kwenye mahusiano? Sielewi yani tupo.